zile vitu ambazo watu wanaogopa ni vitu hazijafika. Watu wanaogopa tikukufa na hawajakufa. Wanaogopa kufukiwa nyumba hata haijafungwa. Wanaogopa tijui action yake atakuja kufagia kila kitu kwa nyumba yao hata ama kwa duka yao. Hata hawajaona gari yao ikikuja. Tunaogopa kwa vitu ambazo haziko. Na maandiko yanatuambia fear not. Hata shetani akija aone wewe si muoga, ana shida yako atapitia wapi? Maana kuna siku alienda kwa Mungu akaomba kibali akapata. Akaambiwa enda kwa Ayubu. Umfanyie vile unataka. Alipoenda kwa Ayubu, sasa alipofika kwa Ayubu lazima angetafuta mlango, inaitagwa mlango ya woga, ikapatikana. Job chapter 3:25. That means shetani alikuja akataka akili za Ayubu ndio amkamate vizuri. Maana mtu ambaye haogopi shetani hapanaga njia ya kukuja kwake. Lakini ukiogopa tu ati biashara yako itaisha, ukiangalia kidogo utaona imeisha. Ukianza kuogopa mzee wako atachukuliwa, sijui bibi yako atachukuliwa, sijui mtoto ataenda wapi. Ukianza kuogopa sijui ati gari ni kama itaanguka, utaona haitafika hapo Nyali Bridge. Fear not, for the Lord is with you.